my channel. My name is David Charles. Na leo nimekutana na hapa. Sijui nimuite msanii ama nimuite nani. Vipi bro? Poa sana. Eh, mimi si msanii, mimi ni mwanahabari. Wewe ni mwanahabari. Unajua nzuri ulifafanue ndio at least wapate kujua. Juu nimetumia tu msanii as a general word ama name. Just so at least ufafanulie viewers. Other is how is life bro? Ah, life is good. Tunakimbishana tu na life. Kuna nothing much. Umesema wewe ni journalism. Journalist. Umesema wewe ni journalist. Inakupeleka aje? I mean, it's been great. Imekuwa ni roller coaster. Nimefanya, nimesukumana nayo for now, I think 10 years. Yeah, 10 years. It's been my cup of tea for the past 10 years. 10 years? Yes. So kwa hivyo wewe ni mwanahabari kamili kabisa. 10 years unajua ni good experience eh? Yeah. Na vitu mingi nikao umepitia sana. Tumekapitia vita. Yani imekuwa ukisikia nikisema 10 years, unajua hata ukitafuta kazi unaitishangua maybe 3 years experience, 2 years experience. So unaona I qualify double portion ya ya kukua ya kupata hiyo kazi ya experience. Unajua wacha tuanze na positive side kwa sababu you know kila career inakuwa career iko na the best part of it in the world. So pale kuna mtu vijana na grow jinsi wana grow anataka kuwa mwanahabari, ni part gani unaweza mwambia positive ya kukua journalist? Kuwa journalist number one ina create opportunities for someone. Number one. Number two, connections, kujuana na watu na kufanya nini. Number three, you get to know how to relate na kila mtu. Number four, you get to learn different things in different ways. So kuna vitu mingi, but mostly saizi as we speak, I cannot advise mtu afanye journalism. Rather, I'll advise someone to do yes journalism, but a major in something like film or something more than that. But journalism zaisi kila mtu. Sasa ukiangalia watu wengi ni madaktari ndio wanatutangazia news, ukiangalia watu wengi ni ma accountant ndio wanatutangazia news za business, watu wengi. So I mean, most of the people that you see on TV are not those people that when you umesomea nini media, kizungu yao ndio imewaweka pale. So in short unatuambia bro kwamba tuko na quacks in media industry? No, it's not quacks. They are professionals that took a different turn, you know, from their work. Everybody has an experience with what they're doing. Like for example, watu wanasoma news ya business ni mtu anajua vile anaandika story, anatengeneza ndio ile news ya business if it into to be aired. So there's no quack. Watu wenye mnaona kwa TV si quacks. There are people who are professionally trained after wamekuwa, yani mtu akisha kubalika that you can do this, even if you didn't study on it, you are able to be taken through the process of becoming a journalist. Wow. Najua sasa hapo umefafanua vizuri. Yes. At least umpea mtu hope. Sasa turudi negative part ya. Of course, especially hapa Kenya, kuna media wanapitia mambo mengi sana. Hata tukianza na wewe, you're just immediate example. Juzi umetrend sana bro kwa hii namba, tunasemaje, 88. Ukatrend sana pale, ikawa kwamba kidogo you are to exchange blows. You almost unleashed your martial arts techniques. What happened? Hebu briefly tuambie. Tulikuwa kwa Jimmy Wanjigi. And you know, as a media personnel, everything is a story. Kuna polisi walikuwa huko, security, kwanza hiyo security yenye ilikuwa huko. You show people, Kenyans, on what exactly is happening, they will know what was happening. Now, hiyo siku, the previous day, kukuwa na ile gari yenye ili jam the network. So I went live on my page. And ulikuwa na gari ilikuwa inajamisha network. The previous day walikuwa wameleta gari yenye ilijamisha network. So this other day haikukua. So I saw it. Kwa nini ilikuwa inajamisha? Ama ni kwa nini walileta? Of course it's obvious that ilikuwa they didn't want Kenyans to know what was going on, because if we could go live,
they will see what was happening. So that's none of my business. So when I went live, nilikuwa nimefanya hiyo live, nimefanyia watu wengi interview nikiwa live. Nilikuwa nimefanyia Mother Karua interview, nilikuwa nimefanyia apart from Mother Karua, nilikuwa nimefanyia Willis the wakili to Jimmy Wanjigi, nilikuwa nimefanyia kijana wa Wanjigi, nilikuwa nimefanyia msichana wa Wanjigi interview. So I decided, let me go nichukue the number of security cars zenye ziko na the security team yenye ilikuwa. So I was passing through nikionyeshana, nikipatia na update on what was happening. If you can go to that video, utaona tu. So nikifika mahali, when I got to a point yenye nilipita polisi, gari ya polisi fulani hivi, then they send one of them to come and call me. Akakuja, akanishika shoulder na nguvu, akaniambia unaitwa. So ile kuniambia ninaitwa, because I was live, singe react. Nikageuka, hata sikumwambia eti ninafanya nini. Nikageuka, nikarudi kuenda kwenye wananiita. So me going back, polisi akaanza kunisukuma. I'm like, niaje? Ni nini? Mbona umeniambia unaitwa? Sijaongea, nimegeuka, nimeanza kurudi kwenda kwenye umeniambia niende. But why push me? You know, I'm not supposed, kwani unataka juu umeniita nikimbie and you found me doing something? So when I tried to talk to yani nikamuuliza kwa nini unanisukuma, akaniambia enda bwana. Akaniambia enda bwana. Tena akanisukuma. Akamwambia, boss, unaniambia ni umeniita niende, naenda wapi? You get? Yeah. So akaniambia unaniongelesha aje, nitakupiga kofi. Unaona? Sasa mwenye alichukulia kutoka hapo kwa kofi, nitakupiga kofi. I think hapo ndio watu walianza kuichukulia. So when I'm looking at the guy, unaniambia utanipiga kofi. I was like, unipiga kofi kwa nini? Why should you slap me? Umeniita, nimerudi, sijakata. And why do you want to slap me? What qualifications do you have to slap me? Haukuogopa huyu ni polisi bana, kuna rungu na amri. Bro, time ya kuogopa iliisha. To me, kivyangu, time ya kuogopa iliisha. I respect someone who will respect me. There are so many policemen hapa hivi kwa hii street wenye tumekuwa tukifanya nao kazi. Nimekuwa kwa maandamano yote kutoka 2014. Hakuna maandamano hii Kenya nishaikosa kufanya nini, kukuatendo ama kukua. But why come and tell me that you want to slap me? Ama how dare you, do you want to slap me nikiwa kazi na huko kazi? Why, what qualifications do you have to slap someone mwenye ako shughuli? Siko huko, kama sijakuja huko kuandamana kwa Jimmy Wanjigi, watu wa media walikuwa huko, kila mtu alikuwa na cover. Why come and hold me? Yeah? So what happened later? Because hiyo video ilienda mali kakatika. Mlikuja mkaresolve ama walikuwa acha tu story? No, there were media personnel wenye walikuwa hapo hivyo. Akina Seth Olale. Ukisikiza hiyo video, Seth Olale ndiye aliyeniambia, tulia Don, tulia. Wacha usisumbwane na wao, wacha. So Seto, watu wa Citizen Action ndio tulikuwa nao hapo hivyo, hiyo area yenye nilikuwa nimefika nikifanya update. Na ukiona kwa video nikipita hivi utawaona tu wamesimama hapo hivyo watu wa Citizen. Okay. So iliniuma juu you can't manhandle me, number one, and then start telling me what to do. Number two, uniambie vile utanipiga. You get? It's easy for me kukasirika juu mimi nimefanya what you wanted me to do. And then again, you want to show me how you can do an extra activity on me. But that one I don't take. That one, hiyo, hata ukikuja na bunduki, I will not watch. I will not watch. Tukimalizia, apparently media na police ni kama imekuwa, you know, maji na mafuta. It's like, kuna ile back and push, you know. Mm-hmm. So, back and forth. So, what do you tell the police? Just the last words, nazambia police kwa hiyo camera hapo. Sababu wewe sasa uko na experience. Mm-hmm. To an extent ulikuwa almost exchange.
ningempiga. Yeah, so nini wangu ningemwambia, because hii kitu ya agency haijulikani itaisha lini, because apparently kuna maybe next kutakuwa na next day protest. So nini wanaambia police kwa hiyo kamera for those protecting around protesters. I think police should know that I respect, ninajua there are so many policemen out there. When you, if I give you an example, kuna polisi, kuna polisi wa central mwenye ni mwenye amesimamia central, wanaitwa aje, OCS. Mm-hmm. The OCS central, that guy is a gentleman. If you meet him kwa street, anakuambia usifanye hivi. Mm. Don't do it. Juu amekuambia? Amekuambia isa police. I respect that. You get? But now when someone anakuja na yeye hawezi akakwambia hivyo na aanze kukupiga. Anakuambia, anakuacha na anaenda shughuli zake. You get? So why is it so hard kwa polisi wengine to follow the rules na ku respect watu wa media in a way that they should know that sisi wote tuko kwa field. Mm. Tunafanya kazi same. Wewe ukiumia saizi, nimesaidia polisi wengi sana kwa hii field. Hata hiyo nini tukiwa kwa maandamano ya 88. Mm. Nilisaidia polisi mwenye alikuwa amepigwa. Eh? Why is it so hard for someone to respect watu wa media? Why is it so hard? Why is it that hii regime ya William Ruto ndio polisi wanajaribu kupiga sana watu wa media? Why? Why? Sometimes it's hard for us to express ourselves. Sometimes it's hard for us to show Kenyans what is happening because of the police brutality yenye inaendelea. But mimi nasema hivi na sitachoka na nimekuwa nikisema, there's no single day police atakuja any disrespect nikose kum disrespect. I will give you what you want as a police. You want me to fight you, I'll fight you. You want me to respect you, I respect you. You want me to show you how crazy I can be, I'll do that. But tuheshimiane tukiwa kazi, as a media personnel, mimi nina haki ya kufanya kazi yangu. As a policeman, kuna haki ya kufanya kazi yako. Usikuje kuanza kunifukuza, eti ndio upige watu, nikose kuchukua. I will not. Lazima nichukue. That is what Kenyans want to see. That's what Kenyans need to know, how police are abusing people and doing things illegally. Okay. Yes. Thank you so much, brother. Huyu amekuwa Donnie.